ulipita, umeitwa shule. Yes. Gani? Makueni Girls. Eh? Makueni Girls. Makueni Girls. Eh? Wajaripoti bado? Wameenda? Eh, mshaenda. Sasa ulimwambia mama alete hii muombe. Eh? Mm-hmm. Ulifikiriaje ikiombewa? Utaenda shule. Ulisikia hivyo? Ikiombewa? Eh. Yeah. Utaenda shule. Unaamini Mungu? Mm-hmm. Eh. Pelekea yule mama, mwambie nilipie shule mama. Hata mwambie tu. Mwambie tu mama, nilipie shule. Eh, nilipie shule. Ujamwambia? Umemwambia? Amesemaje? Atakulipia? Oh. Oh. Eh, hey, gai kameumia aka. Baba alienda miaka 14. Umefanya shopping? Bado fanya shopping? Shopping. 1, 2, shopping ni kama ngapi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eda fanya shopping. Oh, eda kwa mama. Oh, my God. Ah, Jesus. Gaine moega amono. Arata kwa madigire. Natigiro na maiga. Arata kwa ne madigire. Natigiro na maiga. Ariatwali nao ne madigire. Natigiro na maiga. Natalinao ne madigire. Natigiro na maiga. Arata kwa ne madigire. Natigiro na maiga. What God can do. Listen. Take my message. Mujiza wako umeachiliwa. From nowhere. Mtoto amelipiwa shule na pesa ya shopping. Eda mkakae mama. Utaonana na mama baadaye. Ataandika hiyo. Eh, yako ni nini? Time.